Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo tutaangalia upishi wa kiasili wa mkate wa ufuta kutoka Zanzibar. Na hapo mimi nimetumia unga wa ngano vikombe 4, yani kiasi grams 500 na ni nusu kilo. Na nimetumia sukari kiasi kijiko kimoja kikubwa ambacho sio lazima kama utapenda. Hamira vijiko 2 vya chai vidogo, na chumvi kijiko 1.5 cha chai, baking powder nusu kijiko cha chai, na nimetumia nazi ya unga kiasi vijiko 5 kwa vile nilikuwa sina tui la nazi au nazi ya maji ya kopo. Na pia nimetumia samli kiasi kijiko kimoja kikubwa, unaweza kutumia mafuta ya kupikia. Tutachanganya vizuri. Na nimeweka maji hapo kwa vile situmii tui la nazi. Na nimetumia maji kiasi vikombe 2. Utaweka maji kidogo kidogo mpaka upate uzito unaotakikana. Na kwa maji nilotumia, sikutumia maji ya moto wa vuguvugu, nimetumia maji ya kawaida tu, pia sio ya baridi, kwa vile nilikuwa nataka hamira yangu isiumuke kwa haraka, iumuke polepole ili mkate upate ladha, kwa vile sikutumia yai wala sikutumia nini inaitwa yogurt. Nimetaka kufanya basic recipe, lakini kama unataka kutumia hivyo viungo unaweza kutumia. Kwa hivyo utachanganya vizuri hapa. Unaweza kutumia mixer kama unayo, kama ile kubwa au ya mkono, lakini mimi napenda kutumia mkono kwa vile unapata kuhisi unga ulaini wake unavyotaka uwe. Utapiga kama hivi kiasi kwa muda wa dakika 3 mpaka 5, na hasa mimi kujua unga uko tayari. Ukiumwaga kama hivyo kwa mkono unakuwa haukatiki, unashuka wote kwa pamoja kama hivyo. Okay, kwa hivyo unga wangu tayari. Sasa hivi nitaufunika niwache umuke. Na unga wangu nimeumua kiasi dakika 45 kwenye chumba ambacho kilikuwa sio cha joto. Kwa hivyo inaweza kuchukua zaidi au inaweza kuchukua muda kidogo. Sasa hivi tushaumua mara ya kwanza, nitaupiga ni uumue mara ya pili, ambayo sio lazima kama hutopenda au utakuwa huna muda, lakini mimi napenda kwa sababu nafanya mkate uwe mlaini na mwepesi, na pia hamira kila ikizidi kukaa inafanya ladha nzuri. Kisha kupiga hapo umeushusha, funika tena. Sasa hivi mara pili nitaupiga, kama mnavyoona ushaanza kufanya mabofu bofu, na nilikuwa nimeufanya kazini unga, kwa hivyo nitakimaliza hapo nimeufunika, nimeuchukua kwenda nyumbani kupika ku save time. Okay, kama mnavyoona, na hii recipe nimeshawahi kuifanya zamani kiasi 2017, lakini nimeona nitengeneze tena, kwa hivyo ile recipe ya mwanzo, video ya mwanzo nitaitoa. Sasa hivi tuko tayari kwenda nyumbani, na baada ya dakika 10 nimeshafika nyumbani. Natengeneza maji kiasi kikombe 1.5. Nimeweka na chumvi hapo nyingi. Tunahitaji chumvi kwenye mkate, na huo ndio ufuta ambao nimeuroast. Napenda kutumia chupa kama hivi, inakuwa rahisi kutoa wakati wa kupika. Na unga wetu uko tayari. Chumvi inasaidia mkate ugande chini na pia uwe crispy, na baking powder inasaidia mkate utoke bila kuganda sana. Sasa hivi unga uko tayari. Na upishi wa mkate wa ufuta pia wengi wanapata tabu ni kwa sababu ya chuma au frying pan unachotumia. Mimi napenda kutumia chuma ambacho kisichokuwa kizito au kichepesi sana. Kwa hivyo hapo tutamwagia maji ya chumvi kidogo, na nimeweka moto mkali kiasi. Moto wangu ni namba 8, namba yangu ya mwisho ni namba 9. Wanaweka mkono na kidogo, unaweza kufanya mnene, unaweza kufanya mwepesi, nategemea mwenye utakavyopenda. Alafu utautandaza kwa kutumia vidole, na ukiona utandaziki utaweka kwenye maji, utaendelea. Baada hapo utaweka ufuta, na huku nitapunguza jiko niache ujipike. Kwa hivyo nimepunguza jiko langu kwa namba 6, na kama una jiko la mkaa ni vizuri zaidi sana kwa mkate huu. Ukisha kukauka kidogo tu kama hivi, napenda kugeuza, na ni muhimu kukijua chuma chako, yani kukisoma chuma chako kinapika vipi.
Kisha kuanza kupika hivyo, hapo nimezidisha moto tena. Nilipogeuza mkate wangu, utaweka kwa pembeni hivi ili upate kuiva sehemu zote. Na nikisha kupika hivi, kwa chuma hichi ninachokitumia, naweka tena chini hivi ili ujipike kiasi dakika 2 mpaka uive sawa sawa, uanze kubanduka ndo niutoe. Kwa sababu ningeupika zaidi tangu pale mwanzo, nikiugeuza ungeanguka. Kwa hivyo ni muhimu sana chuma unachokitumia ukisome vipi chuma hichi kinafanya kazi. Kwa hivyo sasa hivi tayari kutoa, nitakuonyesheni mara ya pili. Na mkate huu pia unaweza kupika kwenye oven. Kwa hivyo utaupika hapo mwanzo, kisha kupikika. Baada ya kugeuza, utaweka kwenye oven kwenye moto wa juu tu pekee. Unaona mkate wetu mzuri na uko very crispy chini. Sasa hivi tutapaka samli. Baada ya kumaliza hapo, chuma changu nilikitia maji, nikikosha bila sabuni ili kupunguza ule moto ili mkate wangu usiungue chini. Alafu nimenyunyizia maji ya chumvi kama kawaida. Nateka mkate na meka unga. Na mkate unaweza kufanya size yote mwenyewe utakayopenda, kama utafanya mikono miwili, kama unapenda mnene. Lakini mimi napenda size ya kiasi tu kama hivyo, au unaweza kufanya mwembamba zaidi utakavyopenda mwenyewe. Alafu taendelea kama kawaida, utaweka na ufuta. Na ukisha kuanza kukauka chini, nitaugeuza upande wa pili. Chuma hichi nimekinunua Dubai, kuna duka linaitwa Al-Kabail, lakini pia nimeona maduka mengine wanauza kama Emirates Mart, nafikiri sijui Emirates Flour, City Mart, maduka kama hayo na maduka ya Wahindi. Na mkono wake sijaweza kuonyesha, ni wa mbao. Yaani katikati chuma lakini kwa nje ni mbao. Ni mzito hivi. Kwa hivyo mkate wetu sasa hivi tunaufanya upande wa pili. Na mikate hii inapendeza sana, unaweza kulia chochote utakachopenda. Mimi napenda kulia hasa maharage na mchuzi wa nazi wa samaki. Hapo nitakuwa nimefurahi sana. Sasa mkate wetu utaupika na pembeni kuhakikisha sehemu zote umeiva sawa sawa. Nitapunguza moto, utauacha upike kiasi dakika 2 hivi kabla sijautoa. Sasa hivi unakuwa rahisi kutoa, yani hakuna pressure kabisa. Hicho spatula ninatumia ni nyepesi sana, kwa hivyo haina pressure. Natoa mara moja na mikate yetu tayari. Naona chini pia imependeza, haijaungua na iko very crispy. Asanteni sana kwa kuwa nami. Kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box. Sasa hivi tutaangalia mkate wetu uko vipi ndani. Mimi napenda kama hivyo uwe mwepesi na mlaini na una matobo mengi ya hewa kama hivyo. Asanteni sana, karibuni tena Aroma Zanzibar.